Mambo vipi mimi? Hivi wewe una kazi zingine za kufanya zaidi ya kumfuatiliana tu? Yaani kukufuatilia wewe ni kazi ambayo naipenda sana na inanipa raha kuliko kazi nyingine. Naona tuelewani. Nilishakuonya uache kunifuatilia lakini naona hunielewi. Sasa kitakachokukuta ukiendelea kunifuatilia tu. Kitakachokukuta usinilaumu. Nadhani tumeelewana. Unafikiri labda baya gani ambayo linaweza likanikuta? Ha? Sikia. Ana. Mimi nilikwambia yale madraya yale kule Kariakoo kule. Tukienda Kariakoo tunapata kwa bei rahisi sana. Twende sui hapo Lozana. Lozana huwezi kupata madraya ndugu yangu. Umeona sasa tumeenda Kariakoo tumepata draya 170,000. Sasa mimi sinitaka tu ni kikati sababu unajua wakati mwingine unapoenda sehemu unaweza kupata uhakika wa pungufu au imezidi. Kwa hiyo uwezi jua. Feshi. Mbona mnacheka? Ah, ila walagu wewe da. Dunia hii. Yaani mwenyewe ah, asiye ndugu yangu, pole sana. Wewe kijana bwana. Eh? Mbona sielewi wewe? Kama kunguru nini? Eh? Hivi yani wewe kukicha wewe na wanawake, kukicha wewe na wanawake. Sikia nikwambie. Ah, mambo yangu mimi wewe hayakuhusu. Kwa ule mtoto? Mimi nakwambia ni kama kuna kidao ambacho naweza tukakieka kuwekeni. Na hapa siku hizi siku tano. Sasa mimi sio nakwambia anaota huyu. Tena ndoto ya mchana kabisa. Kwao mnabishana na mimi. Nayemjua mimi ana. Labda muwe mmenisahau. Nayemjua mimi ana huyu. Nampata ule mtoto na hapa tayari ashaanza kuniona. Ah we. Ana. Nisikilizeni. Yeye ana mimi James. Tutakutana. Yeah. Wewe unataka kuniambia pale unaweza babu mimi naweka hela hapa, mimi naweka hela. Ule mtoto mimi nakupa. Mimi naweka hela hapa, hii hapa. Umeona huyu jamaa huyu? Ah, subiri. Wewe unashika hivi mimi nashika hizi. Hivi hivi ah na naomba mimi ana. Subiri kwanza. Nimewapa siku ngapi? Siku tano. Siku tano. Utampata ana. Yaani ndio unavyojidanganya utampata ule ana. Nimeweka hela kudhibitisha kwamba ile ninalolifanya na uhakika nalo. Sikia. Acha kujipa bawa. Una toa shingapi? Una toa shingapi? Ah, wewe subiri, sikasema siku tano. Asipoweza siku tano mimi nakwambia ziela. Mimi nakwambia kweli. Nakunywa maji, nakunywa maji wewe. Kweli? Nakunywa maji wewe. Unajua kajamaa kanajiamini huyu James anajiamini sana. Ila ana mimi namjua hawezi kumpata ana. Mtoto wa mjini yule mwanangu. Mtoto mwenyewe umemwona kwanza. Okay. Eh? Wewe cheka tu hivyo hivyo. Mimi nakwambia hizi hela mimi sitoi. Okay. Cheka tu. Ni mshajaribu nini? Una beti? Mshajaribu ni dogo akakatalia. Eh? Mshajaribu. Hayo bwana unajua wewe bwana. Kwanza mimi kawaida. Mimi nitoe huko kidogo. Kawaida mimi. Natongoza mwanamke ambaye najua ni hazi yangu. Wewe yule wendani naye ndio anakuambia uwezi kumpata. Au si? Unajua watu waupe bwana unajua yani? Yeye anajiaminiki sana yani. Haina noma. Sasa haina noma. Sasa.
Haya bwana, tusubirie hizo siku tano mwanangu. Ah, tena hiyo mwanangu tutakunywa bia. Ah, afu mimi nitafanya yani mimi nimeweka nani mzigo wangu hapa. Nimemaliza kauli. Mimi nashukuru bwana. Maana kwa sababu najua hii nikiongeza hapa 10,000 napata 30,000 nalipa hela ya pango. Nakwambia kweli. Sababu na hakika huwezi kumpata, unajisumbua tu. Yaani bora hizo nguvu za kumtafuta ule ukatafute kazi ufanye. Wewe sio mtu wa mapenzi, wenye mapenzi sisi tuachie. Sawa ndugu yangu. Ujue wewe unaona kama ni mchezo. Huu sio mchezo James, unajua unacheza maisha yako. Mbona unaongea kimafumbo mafumbo sikuelewi? Hebu unaenda direct katika point nikuelewe unamaanisha kitu gani. Ana. Mimi sina nia ya kukuzuru wewe labda kukufanya ujisikie vibaya. Na ukosesha amani labda tunapoonana kama hivi hapana. Kiukweli nakupenda sana. Na nahitaji wewe mwanamke wangu ikiwezekana uje kuwa mama watoto wangu. Ni kweli unanipenda James au unataka tu kuchezea maisha yangu? Nakupenda. Huo ndio ukweli wangu. Vipi wewe? Oh, vipi wewe? Yaani ina maana njia yote hujaiona mpaka upita hapa kati kwetu? Oya, sikia nikwambie. Fanya yanayo kuhusu. Samani brother. Nashinda mke wangu hapo niondoke naye mara moja. Ana. Twende.